Klabu ya Simba imeanza kudondosha alama ikiwa ni mechi yao ya tano katika ligi kuu ya NBC, na leo hii wamecheza dhidi ya Coastal Union. Mechi imemalizika kwa sare ya magoli mawili kwa mawili, na Simba akaambulia pointi moja na sasa hivi yuko nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, akiwa tayari ameshacheza mechi tano, lakini Yanga amecheza mechi nne akiwa na pointi 12, na kibarua kinachofuata ni dabi ya Kariakoo. Ali Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amefurahia matokeo haya Simba aliyopata dhidi ya Coastal Union. Yeye ameweza kuandika hivi: Young Africa Sport Club ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC. Mechi nne, goli za kufunga 8, goli za kufungwa 0. Club above all. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe, lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kuandika hivi: kazi kwenu wachambuzi. Lakini hakuishia hapo, akaposti picha ya golikipa wa Yanga Djigui Diarra na kuandika hivi: kiko wapi? Hii picha ikionekana kuna mchezaji akiwa amelala hapo chini. Akaandika next level baba Djigui Diarra, akamtagi hapo. Lakini akaposti video clip ndogo ikimuonesha jamaa akiwa ana dance, na hii ni mara baada ya Simba kutoka sare, na huyu yeye akaandika hivi: DJ shikilia hapo hapo, akifuatilia na emoji za kucheka. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe mara baada ya Simba kupoteza leo hii, yani kutoka sare ya bila, yani kutoka sare ya magoli mawili kwa mawili dhidi ya Coastal Union, na hii imekuwa ni furaha ya afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Ali Kamwe, yeye akifurahia matokeo haya kuelekea dabi ya Kariakoo, yeye akiposti picha kadhaa na kuposti picha ya Djigui Diarra ambaye hajafungwa mechi yoyote, na kuandika hivi: Yanga hajapoteza mchezo wote, yani hajaruhusu goli katika mechi zote nne walizocheza, wakiwa wamefunga magoli 8, hakuna goli walilolifungwa klabu ya Yanga. Na Ali Kamwe yeye amesherekea matokeo haya Simba aliyoyapata. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.